Asante. Bwana, kwanza nianze kwa kuwapa pole wanafunzi. Unajua juzi kati moja nilikuwa Morogoro. Nimekutana na station moja kuhusu wanafunzi na makondakta au sasa shule za day. Sasa wanafunzi wanakutana na wakati mgumu kweli, unajua, kwa sababu yani moja ya swala ambalo serikali iliweke vizuri ni hili swala la usafiri, umeona? Usani shule ambazo za day, umeona? Sababu wanafunzi wako hapa wakati mgumu sana kwa kondakta. Yani nimeshuhudia wanafunzi wanataka kupanda gari, kondakta anaambia gari imeshajaa, umeona? Imeshajaa, hatuwezi kupakia njiani mwanafunzi wala nini, na serikali imekataza mtu asisimame. Sasa hapo kumekuwa na mkanganyiko. Wanafunzi wadai kwamba sisi tumefungua shule, tutafika shuleni kuna kwa traffic, sisi tuelezea sisi kama wanafunzi, traffic kama wakataa, na mimi kama kondakta wamekataa, wale wanafunzi wameondoka. Wezi amini mpaka muda wa masomo unaanza, wanafunzi wale hapo kile cha daladala wasubiri usafiri. Umeona? Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo nadhani nimefuatilia jana kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa Makonda alizungumzia juu ya wanafunzi namna ya kubebwa. Alitoa mwongozo. Kwa hiyo niomba hata mikoa, baadhi ya mikoa zitoe nazo mwongozo pia, au serikali kiujumla, ili mwisho wa siku tuone wanafunzi wapate changamoto. Lakini tuje maeneo kwangu mimi nyumbani kabisa. Mimi nyumbani Mazai kabisa. Ipo shule ambayo yenyewe ni ya boarding from 1 hadi form 6, yenyewe ni ya boarding. Kwa hiyo hata wanafunzi baada ya kufika wao wanakaa boarding. Kwa hiyo changamoto za pale zaidi bado sijajua, maana namna ya kufika pale kuna ugumu kidogo. Kwa hiyo bado sijajua changamoto zinazokabili zaidi. Ila ndio hivyo, baada ya kufika wameweka karantini, yani tunasema wako karantini sababu usiku toka usikwenda popote, hamna cha kanisani wala msikitini. Umeona? Sasa tayari ndio changamoto ndio kama hizo. Kwa mwisho wa siku tuone serikali na wadau kiujumla itoe tamko moja kwamba daladala hata kile imejaza wanafunzi ipakie, kama jana walivyosema Dar es Salaam kwamba wanafunzi wapakie kadhaa, ili mwisho wa siku kuondolea adha wanafunzi shule ambazo za day. Hii ndio itasaidia. Mwamba. Ya, nashukuru sana Mwamba, na shukrani sana kwako, na uwe na siku njema. Haya, Mr. Mwanazureli ameweza kuzungumza hapo, lakini sisi tunataka tuliweke hili bayana ili tuweze kuelewa. Na kuna yes, na ni vizuri tukamtafuta Kamanda Belswai kwa ajili ya kuja kulizungumzia hilo, kwa sababu tayari kuna mwongozo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alizungumza jana, na ametoa agizo kwamba ameagiza daladala za mkoa huo ziruhusu wanafunzi 4 kusimama ili kuondoa changamoto usafiri. Sasa mimi nataka hilo ni la mkuu wa mkoa, na ndio mwenye mamlaka yake katika mkoa wake. Na mpaka anatoa idadi hiyo wanafunzi, bila shaka anaelewa kabisa mazingira ya ndani daladala jinsi ambavyo yanakuwa. Lakini kwa watu ambao wanapanda daladala sasa, umeelewa vizuri. Jana nilikwambia kuhusiana na changamoto ya kuna ndugu yangu mmoja alipanda daladala ya kwenda Kariakoo, Gerezani, Makumbusho. Ile daladala ilichofanywa, umeelewa vizuri. Wakati tunazungumzia hili la maelekezo ambayo ametolewa mkuu wa mkoa kwamba wanafunzi 4 wasimame, yani ametoa ruksa kwamba wanafunzi 4 wasimame. Na wanafunzi 4 wakisimama katika daladala, unajua bado ni nafasi tu inabaki ya kutosha, yani ni wachache. Kwa hiyo yeye ameona inakuwa nzuri zaidi. Lakini sasa katika daladala, tuzungumzie daladala zetu kwa kipindi hiki ambacho tupo katika tahadhari ya corona, kwamba watu hawatakiwi kusimamisha abiria katika daladala, ni mwendo wa level city. Kipindi cha nyuma daladala nyingi zilikuwa hazina siti za pale katikati. Zilitolewa. Walizitoa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakisimame mpaka kule mwisho, na tunabanana kweli mpaka tunasema kwamba tunapanga kama mizigo inafikia tu mpaka conductor anasema kwamba gari haijai. Kwa hiyo unakuta gari imejaa, imeshona mpaka unajua ushakutana na daladala imejaza watu mpaka inalala upande mmoja. Kuona sasa baada ya kuambiwa kwamba tupande tukae level city, zile city zimerudishwa, na wengine hawajarudisha city, wengine wameka mabench, wengine wameka vigoda, wengine wameka ndoo. Umeelewa vizuri? Hizo ndoo zitatoka. Vigoda vitatoka. Ndosi zinatoka. Vigoda, lakini wengine wamechomelea kabisa viti. Siti kabisa. Zile katikati ambazo walingoa. Ndio. Na zile unajua gari kija zile siti za katikati zinakuepo zile. Wanazofanya wanazingoa ili watu wapate nafasi ya kusimamisha. Ya kusimama. Sasa hivi wamezirudisha, na daladala nyingi ukipanda sasa hivi zile siti zipo, na siti ambazo wamezichomelea hadi karibu na mlango. Mpaka mlangoni.
wamesomelea kana kwamba hata kwa mfano umepanda katika daladala na ukakuta labda siti ya mwisho kule haina watu, huwezi kukinyanyua hichi kiti upite, utapata kazi ya ziada ya kuruka. Kwa hiyo huwezi kufanya nini? Sasa je, watasimama wapi? Naam, haya tukamsikiliza kwanza hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yes. Mheshimiwa Makonda akizungumza na ametoa mwongozo kwa daladala. Watu wa daladala, maelekezo rais wetu, shule zimefunguliwa na jana wanafunzi wameanza kuripoti kwa sababu ya level city. Nimepita kwenye baadhi ya maeneo bila hata nyinyi wenye daladala kujua. Nimeona ubaguzi mnaofanya kwa wanafunzi kuwazuia wasipande daladala kwa kigezo eti ni level city, kwa hiyo wanafunzi wabaki. Naomba kutoa maelekezo kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya na hatua zote tulizoelekezwa. Wanafunzi wanaopaswa kuingia kwenye daladala wasizuiwe. Kila daladala ihakikishe imebeba wanafunzi. Nikupe mfano mdogo. Kama gari yako ni level city, wakisimama wanafunzi 4 au 5 kwa interval ya urefu wa daladala, kuna tabia. Kwa sababu level city yenyewe maana yake kuna mtu amekaa hapa, kuna mwingine amekaa pembeni yake. Wanafunzi waruhusiwe kupanda daladala waende kusoma. Weka level city zako, kama unaona itakuumiza kwenye upande wa gharama, hakikisha level city ya abiria wamekaa, beba wanafunzi 4 wasimame katikati ya hilo gari. Huku ukizingatia tahadhari na maambukizi ya corona kama ambavyo tumeelekezwa na wizara yetu ya afya. Nina uhakika wanafunzi 4 hawawezi kufanya msongamano ndani ya daladala. Au hata ukiamua kuchukua 5, ili mradi hatua za kunawa, hatua za kupimana joto na hatua zingine ambazo tumeelekezwa na Wizara ya Afya zinazingatiwa. Kwanza kesho sitaki kusikia, sio kesho, kwanza mchana huu sitaki kusikia wanafunzi anaachwa eti konda na driver wake wanasema ni level city, kwa hiyo tubebi wanafunzi. La hasha, wabebeni wanafunzi waende kwenye masomo yao. La pili, haya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda amezungumza jana na amelisisitiza hilo, na hakuna mkuu wa mkoa mwingine wa Dar es Salaam zaidi yake, na ndo kashatoa maagizo hayo, na anaamini kwamba wanafunzi 4 hawawezi kuleta msongamano katika gari. Hilo ni la ukweli. Sasa wale ambao tayari mmeshachomelea siti katikati ya daladala, nadhani sasa ni wakati wa kwenda kuzitoa. Sababu wanafunzi wako wengi. Mimi alafu wanafunzi Mihambo, wanafunzi hata si kwamba labda ni changamoto kubwa kama vile ambavyo makondakta wanafikiria, kwa sababu hawa ni wanakwenda shuleni asubuhi, wanarudi jioni. Kwamba hapa katikati huwezi kuwaona, huwezi kukutana mwanafunzi saa 5. Umeelewa vizuri? Huwezi kukutana naye saa 5. Tena hasa hawa wa kidato cha 6 ambao wanajiandaa kwenda kufanya mtihani. Huwezi kukutana naye saa 5. Umeelewa Yes. Na nilikuwa nachora hapa, napiga mahesabu. Unachora nini? Unajua mimi ni mwanahisabati. Sabati. Kwa zile saa za asubuhi. Kuanzia siti ya nyuma kabisa, ambayo inaweza kukaa watu 4 hadi 6 wakiwa embamba. Back seat zile za kule nyuma kabisa. Kutoka ile siti ya nyuma ile inafuata kwa siti pembeni na pembeni. Huku 2 huku 1. Huku 2 huku 1. Lakini yako magari mengine huku 2 huku 2. Baada hapo kuna zile siti za katikati ambazo watu wanakaa sasa. Ambazo wakati huo kabla ya tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19 na kabla ya level city hazikuwepo. Siti zote waling'oa hizi. Kwa hiyo ukifanikiwa kuingia kwenye daladala ukakaa siti ya nyuma, watu 5 au 6 na hizi 2 mkawa level city. Yes. Wengine mnaingia katikati mnasimama. Kwa nasema sogea mpaka nyuma. Mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Watu wakati tunajipata. Na unasogea kweli mpaka unamwona yule kaa pale huyo hapa. Sasa
baada ya tahadhari ya kujikinga na virusi vya corona, wa jamaa zile siti wakazirudisha, wakazichomelea, wengine wakawa wamezipoteza, wameweka siti nyingine, wakazitafuta, wengine wakaweka mabenchi, wengine madumu. Unaelewa? Ili tuwapate level siti. Yaani kwamba ile nafasi ya katikati ile ana uchungu nayo ile, siwezi nikaipoteza nafasi, naweka siti watu wakae. Sasa nakuja, ukija kwenye haya magari makubwa, icha hazina shida. Icha hazina shida kwa sababu icha huku na siti, alafu pale katikati kuna ukumbi mkubwa tu. Wanafunzi wanakaa vizuri. Tena kwa nafasi tu vizuri. Sasa nikija kwa ndugu zangu hawa Costa. So Costa jinango Costa gari zile. Sawa? Zile ambazo sasa tunazizungumzia. Hizo ambazo tunazizungumzia sisi hapa. Napiga mahesabu. Vile visiti vya pale katikati kuanzia siti ya nyuma ziko kama 3. 1 2 3. 1 2 3 kwa nauli ya mtu mzima 500 ni 1500. Tunarahisishiana tu. Watu ambao tujakimbia mahesabu. Kwa hesabu zako zile za asubuhi mapema. Wanafunzi akisimama kama 4 kwenye gari yako. 4 mara 200 na 800. Kama wanafunzi 5 mara 200 sasa ni 1000. Shige 1000 wanafunzi 5. Sasa shida inaokuja kwa ndugu zangu, namaliza, shida inaokuja kwa ndugu zangu wa daladala. Ndugu zangu hawa wanaiona kama hii shilingi 1000 ndogo sana, kuliko nikapiga level city zangu kama kawaida kwenye level city hizi, hivi city vya katikati. Mwanafunzi utambana mlangoni, ambako hatari ya mlangoni. Yaani kwa hivyo visiti hivyo ambavyo wameviweka, wanafunzi wanao kusimama hapo wana banana mlangoni na conductor hapo, na hicho ndicho kitu ambacho tutakishuhudia huko kwa dereva. Kuna lile dude pale, wanakaa watu pale, watu wazima sasa hivi wamekewa mito. Sasa hivi wanakaa watu wazima na kichwa nakula kama kawaida. Mito. Umeelewa? Sasa wanafunzi ninachokiona kwa sasa hivi, ndugu zangu wa daladala, watawabananisha mlangoni. Sasa wanafunzi 4 wakakaa mlangoni pale, kale kajisehemu kama mlangoni pale. Hatari. Lakini sisi tunawaambia, tunawafikishia tu ujumbe. Sisi kazi yetu sikufikisha ujumbe. Tunawaambia bwana nyinyi mmefanya hivi, lakini kuna 1 2 3 4 5, na mpaka mheshimiwa mkuu wa mkoa anazungumza kwa sababu anajua kwamba kama mnaweza, mkuu wa mkoa amezungumza kwa sababu kama mlikuwa mnaweza kuweka watu, tunawaona kabisa hata barabarani, unaona daladala ile imejaa hatari. Watu wale mpaka mwisho, wengine mpaka mlango waning'inia. Wanafunzi 4 mtashinda kuwaweka? Hamtoshindwa. Sasa kumbe wamerudisha vile viti vyao ambavyo walikuwa watasimamaje pale wanafunzi katikati? Tuwaulize makondakta. Na mnatusikiliza sasa hivi asubuhi, hebu tuambieni hapa panakuaje? Mwanamisi kaniambia kwamba anapendekeza zile siti za katikati zingolewe. Ndio. Mbona mwanzo walikuwa zilikuwa zipo, lizingoa? Hello? Zingolewe tena. Karibuni sana jamani. Tafadhali, mjadala wetu huu leo ni mzuri, lakini kwa maslahi ya wananchi wote. Mimi ni Mzee Kalimangulu kutoka mjini. Mzee karibu. Wanafunzi kipindi hiki wanapata tabu sana kwa sababu kutegemea na usafiri. Unakuta wakati mwingine kama ya pia wanafunzi wako pale kwenye kituo, wakati mwingine huwa anawapita kwa sababu wanategemea kwamba siti zao zile ziweze kuchukua watu wakubwa tu ndio malipo yana, lakini kwa kweli inakuwa sio vizuri. Mimi yangu ni hayo tu, kwa kweli wanafunzi wasiache. Mimi namsifu mkuu wa mkoa alivyozungumzia kwamba gari yote isiache wanafunzi. Nashukuru sana, asante. Na mkuu mkoa akishazungumza, ina maana kwamba utekelezaji wake unaanza kufanyika hapo hapo. Amesema sio ni leo tu, amezungumza jana, ni leo tu mchana huu nisisikie wanafunzi. Na jamani, leo ni siku ya 3 kwenye zile siku 28 za mwanafunzi huyu kukaa katika mtihani wake wa mwisho kuvuna alichokipanda. Zimebakia siku 25. Hebu tusabugu vya vijana wetu, watoto wetu. Mkuu akishatoa maelekezo. Tuache jamani. Kama mwanzo mliweza kutungolea zile siti mkama mnatusimamisha, mnatupanga kama mizigo. Kwa mkuu akishasema wanafunzi wasimame 4. Kwa hiyo zile siti zenu ambazo mmeziweka mpaka mlangoni mzingoe. Jana ulipanda daladala, umeshuhudia wanafunzi. Sasa mida ile ambayo mida yako ile. Mida yako unaweza kukutana na wanafunzi wanabisi.
media tu sisi wanafunzi labda ukutana naye wakati wa kutoka. Na unaweza pia kukutana naye wakati wa kutoka. Unaweza kukutana naye wakati wa kutoka. Wala jioni unakutana nao. Okay, hello. Hello. Naam, karibu. Asante. Naongea na mama Flora kutoka Makonda juu. Karibu sana mama yetu, tafadhali tunajadili hapa. Asante. Mada nimesikia, nilikuwa nachangia kwamba wale waliorudisha siti zao kwenye madaladala yao, siti hizi za katikati wanafunzi watumie kukaa na walipe hiyo 200. Na wale waliozing'oa viongozi utafuata kama Makonda alivyosema kwamba watasimama wanafunzi 4 hivyo. Maoni yangu yalikuwa ni hayo. Asante mama yetu, asante sana na amepelekeza hivyo. Wazo zuri. Tukwambieni tu kwamba mamlaka husika wanasikia, na bwana juzi jana juzi tulivyozungumza leo jana mkuu amezungumza. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na wanasikiliza, kimsingi wanayafuatilia hayo. Wazo zuri kasema kwamba kwa sababu mmeshazirejesha wanafunzi wakae, watoto wetu wakae 200 sasa. Kwani mwanzo ilikuwaje? Mwanzo ilikuwa mwanafunzi akae alipe 200. Sema mwanafunzi kama kalelewa vizuri kwao kwa utashi wake, akiona mimi mtu mzima nimeingia kwenye daladala ananipisha. Lakini kama hajapendezwa ukiingia tu anasinzia. Haendelee kukaa, tasimama. Lady hello. Habari asubuhi mihambo. Nzuri, karibu tafadhali. Asante Mlacha, hapa naongea kutoka Kaloleni Moshi. Asante, karibu, tupo katika mjadala mzuri kweli kwa jamii. Yaani ninachokiona hichi cha RC Makonda, kusiwe na ligi nyingine tu, kwa sababu RC kashasema hakuna trafiki atakayesumbua, kashasema endo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katoa hilo. Ni tamko ambalo ni lazima walifuate tu. Wana watoto 4, sidhani kama kuna kitu kitakupungukia kwenye haya maisha tunayoishi. Wachukue watoto tu ili maisha yaendelee, tusiwe na sababu nyingine ya kubishana. Watoto tu wapakizwe 4 waende shule. Mimi ni hayo tu. Nimpongeze tu RC kwa kuwa na maagizo ambayo yanaonyesha yeye kweli ndo RC wa Dar es Salaam. Nashukuru sana asante Mlacha. Na kuna wakati fulani wanahisi mimi wakati nakaa Mbezi. Mbezi Kibamba kule. Kuna wakati fulani kuna hawa wenye malori. Unakumbuka kipindi kile ile changamoto ya wenye malori wanawasaidia wanafunzi, unakumbuka? Wanawapakia wanafunzi, umeona, wanawasaidia. Lakini sasa ile nao pia ikawa ni hatari kubwa. Umeelewa? Kwanza hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria wanafunzi kupandishwa kwenye gari ya mizigo, na gari ya abiria. Mimi nasikiaga uchungu sana kama mzazi unakuta mwanafunzi upo kituoni. Muda mwingine tukipanda daladala, ukifika kituoni pale unakuta mwanafunzi amesimama nusu saa au lisaa zima. Yule conductor hata huruma kidogo unajua hata ile huruma kidogo mimi kwa kweli, mimi niongee tu kweli, mimi kwa kweli mwana mimi sikajembe naambia tu bwana Konda samani, naingia mfukoni naambia na walipia hawa nauli ya watu wazima. Nao muda mwingine waga inakuaga ni challenge. Sasa unamuuliza wewe unataka nauli ya mtu mzima? Na wasaidia na walipia. Si wanawajua. Lakini sasa bado wanawafahamu. Unajua wanafunzi pia wengine. Sasa kama kwa mfano kaka Konda na nauli yangu ya mtu mzima hamuelewi. Si wanawasumbuaga, na ndio maana kama unashukutana na makondakta anakuambia hivi una nauli yako? Lete kabisa. Anampa kabisa hii hapa 400 tap, afu anaingia anachukua sisi anakaa. Kwa sababu wanaweza kumwambia una nauli yako ya mtu mzima ndio. Kwa hiyo anakaa pale. Akikaa kumbe na 200. Akifika 200 tap huyo anaondoka zake. Japo kabla ya hili tayari serikali ishatoa mwongozo kwamba wanafunzi wakae kwenye siti na 200 zao wakae kwenye siti. Ila wao wenyewe sasa umeingia mtu mzima kama anajitambua atakupisha, kama ndio hivyo tena ataendelea kusinzia kwenye siti. Kwa ile ni hello. Kosta vipi jamaa? Sudisija tafadhali, karibu sana. Hii ni Rauriva Mabogini, Moshi, Tanzania. Baba shangazi. Haina shaka. Bwana, kuhusu wale wa mkuu wa mkoa wana Makonda, kwa sababu ile ni wazo zuri kwa wanafunzi 4 shombo kitembee. Lakini sasa niulize kwa wanafunzi wengine, maana kuna wanafunzi kama mabandili si kaizi. Kuna wanafunzi wengine labda wakakuta labda wanafunzi wanashangilia wengine na wanang'ang'ania wengine. Maana mambo yashafanya kwa mfano kama kutoka Mwendo wa Mbeto kwenda Sinza,
Mimi kituo cha Makonda nilikuwa naosha tu, hakuna kusimama hata kama ni abiria 10. Maana wanafunzi wengine hakuna nachukua labda 5 au 6, basi wanataka waingie kituo kizima. Kwa hiyo na wanafunzi wao wasalamu. Chunguza wako wanafunzi wale, basi watulie, wasubiri usafiri mwingine. Lazima ni tu, natakia kazi njema na njema. Salimia shemera wangu wa kumwona kabisa. Shemera masalimiwa. Nimezipata Sudishiji, asante sana. Tungepata mtu ambaye ni conductor akatupigia simu akatueleza kuhusiana na hili, ama mzazi. Wazazi kwa mimi mwenyewe mzazi. Okay, wazazi sana washapiga simu, hata ule wa Makongo, Sudishiji hapa, mzazi Zuberi Kalimangu ya. Conductor ama dereva tupate. Dereva azungumzie changamoto. Na ukitaka upate gari kwa urahisi, kaa mbali na wanafunzi kituo. So unaweza kujikuta gari inaosha tu. Yaani upo. Daktari, karibu sana Maguzo. Ya tunachonga na Daktari Maguzo, nikiwa sambamba na bingwa mmoja mwandishi wa habari akiwa anaitwa Emil Lazaro, niko naye hapa mkoani Kilimanjaro kwa saa hii. Kwanza naishukuru Toto Radio Kioo cha Jamii. Naishukuru sana. Mimi nikienda kwenye hiyo pointi, kuna magari fulani hivi yanatoka hapa Costa, yanatoka asubuhi kuelekea Arusha. Hizi Costa na vitendaja sana. Vikikuta wanafunzi njiani zinasimama bila malipo yoyote. Kwa hiyo naomba tu angeiga mfano huu. Wanachukua wanafunzi hadi 7 au 8, wakifika eneo la kituo na washusha. Lakini kuna wengine wanaacha wanafunzi. Majina ni taifa la kesho. Kwa hiyo kwanza nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuongea maneno hayo kwamba wanafunzi wasimame. Yaani pili, hata wakipata siti wakae, wanapoona mtu mzima ameingia, mtu mkubwa ameingia, wasimame wamwachie akae kwenye siti. Hiyo ndio taratibu. Lakini hii kulipisha hata 200 kama kweli wana akili, wanawaachia wale watoto hata wakifika shuleni wafuate hata kianzio. Sina mengi sana. Daktari Maguzo kati ya Langoni Moshi, nikiwa sambamba na Emil Lazaro, na atakia kazi njema. Mungu awabariki hapo mjengoni na Mwanahamisi. Asante Daktari Maguzo. Wasalimia sana Moshi. Daktari Maguzo, unazidi kuwachanganya makondakta wewe. Unazidi kuwachanganya makondakta na dereva. Iti kwamba ikiwezekana tuwaachie ile 200 akifika shuleni yaanzie. Unazidi kuwachanganya. Kwa sababu pia mzazi anavyotoka mtoto wake, umeelewa? Si wote, lakini kwa asilimia kubwa huwa wanawapa watoto wao pesa ya matumizi, kwa sababu anajua kwamba anakwenda asubuhi arudi labda jioni. Anamwambia kabisa kila siku labda mtu anampa shilingi 5,000 mtoto wake, mwingine anampa shilingi 3,000, mwingine anampa shilingi 2,000, umeelewa kwamba wewe utaondoka hapa, utapanda daladala labda shilingi 200 mpaka shuleni, utarudi shilingi 200, itabaki labda shilingi 1,600. Utatumia kununua maji kidogo, ni mihogo, umeelewa mpaka muda unarudi nyumbani utakuta chakula. Wengine wanapewa shilingi 5,000, wengine wanapewa shilingi 7,000. Umeelewa? Vile ambavyo mzazi una mfuko wako. Sasa ukisema kwamba uachie wanafunzi 200 akade mihogo. Na mihogo sasa hivi ni 2 tu wanapata. Sio mmoja? Hapana. 2, kuna sehemu nyingine muhogo moja. Lakini zamani ilikuwa muhogo shilingi 10 ama shilingi 20. Enzi zako. Kwa hiyo 1,000, 100 napata mihogo yako 5. Na kachumbari pale na maji ya kushushia yale. Maji fulani yale. Maisha yanaendelea. Lakini bei ya mafuta naona imeshuka. Nilikuwa natamani 1,500. Kwa hiyo euro ameendelea kushusha bei ya mafuta. Lakini sasa sio tafsiri ya kwamba eti mwanafunzi aende bure. Karibu sana tafadhali katika madarasani. Kwa hiyo kwa hili la mafuta kushuka, wawaonee huruma wanafunzi. Yaani makali yale yamepungua kidogo. Unajua hata wakati ule pia ukiona wamiliki wa vyombo vya usafiri wakidai kuongeza nauli, wanakuwa na mapendekezo yao mezani. Lazima uwe na kigezo wanapeleka kwa mamlaka mapendekezo mezani kwa sababu ya 1, 2, 3. Tunaomba tuongeze. Umeona sasa kwa sasa hivi kwa sababu mafuta yameshuka, tutajaribu pia kutafuta mamlaka husika. Tuambie mafuta yameshuka vipi kidogo, nauli inaweza zikashuka. Unakumbuka Mwanamisi hapa daladala Dar es Salaam tulikuwa tunalipa mpaka 150. Unakumbuka? Zamani sana. Tukaje 200. 250, 300. 400. Nazungumzia ruti jamani. Sasa hivi ruti ni 500 mpaka 650. Mpaka 650. 700. Ruti hiyo. Dar es Salaam hapa.
nategemea unakaa wapi. Sasa kama mafuta yameshuka, kwa nini wasiwakomodate hao wanafunzi? Kwa sababu hata yale makali yale sema mafuta huwa hayatulii kwa muda mrefu katika soko. Unaweza ukashangaa leo bei imetangazwa, baada ya wiki moja ama siku 3-4 yako. Unajua ukiwa na moyo huo pia kusaidia, Mungu pia anakupa baraka sana. Sio umeelewa vizuri? Lakini pia hata nyinyi pia wenye magari mwanamiska hivi. Ukiona mtoto wa watu yupo kituo cha daladala, una gari yako ina nafasi. Umeelewa vizuri? Lakini mtu mwenye nia safi, mwenye nia njema. Hapo lazima ukazie mtu mwenye nia safi, mwenye nia njema. Sio unaweza ukatumia kigezo cha kumpa mtoto wa watu lift afu kaenda kumfanyia vitu vya ajabu. Mwenye nia njema, mwenye nia safi ndio anaweza. Kwa hata hivyo wanafunzi wanakuwa wengi pale kituoni. Unaona unako kwa utaratibu. Mimi naonaga kuna baadhi ya watu kweli, yani baadhi ya watu wenye magari yao hata jioni ile kwenye usumbufu wa usafiri, akifika kituoni pale anaambia wanafunzi, umeelewa vizuri? Na hawachaji wakiwa wengi. Anawasaidia kwa sababu hata mimi wakati nakaa hii njia ya Kimara Mbezi, hawa ndugu zangu wenye usafiri wananoa. Mbona muda mwingine tulikuwa tunadandia hizo noa ili wanachangia mafuta. Kwa hiyo kila asubuhi unawahi kituoni mapema sana. Jamaa anapita, akishapita pale anawachukua. Anasema mnanichangia mafuta, naenda ofisini. Watu wanafanya utaratibu. Sasa kwa sababu wakati huu tena changamoto, basi unaweza kuwasaidia hao wanafunzi. Lakini nia njema. Yes, mkuu wa mkoa pia ameendelea kugongelea msumari kwa vyombo vile vya ndani, bodaboda, bajaji kuingia katikati ya jiji. Sasa hivi unajua ni raha tu. Wanakamatwa na amesema sijatengua kauli yangu. Wanakamatwa? Ruksa bwana. Wanakamatwa. Kwa nini wanakamatwa? Sasa tunajiongeza. Mkuu wa mkoa alishawaambia ruksa. Ndio jana kapata tahadhari. Na yeye ndio mkuu wa mkoa. Yeye katoa tahadhari. Mwenye mamlaka mwisho na mkoa wake. Unakumbuka katika kulikuwa na changamoto ya shirikishi? Bwana mimi juzi nimeenda na bodaboda Kariakoo sijakamatwa. Katika baadhi ya maeneo hapo wa shirikishi. Nimetoka wanajisaulisha. Mwananyamala, Kariakoo na bodaboda, Posta, bodaboda. Safari safi tu. Na haraka cha. Umeelewa vizuri? Wanakamata sehemu gani? Mkuu wa mkoa amesema, nimesikia changamoto, kuna baadhi yao wanasumbuliwa huko mjini. Sijatengua kauli. Tuache wafanye biashara. Mkuu wa mkoa jana amezungumza hilo. Sababu kuna watu ambao pia wanajifanyaga. Unajua kuna watu wanajifanya nao ni vyombo vya ulinzi. Hivi mpaka leo bado hapo. Kwa awamu hii? Hawaogopi? Mimi siko jitega siku moja wewe kilichonikuta au umesahau? Ulifanyaje? Nimekwenda na dharura ya gari. Unajua na dharura ya gari. Nikaweka pembeni gari. Nikaweka triangle inaonyesha kabisa kuna dharura, nikasha double hazard. Dharura tu. Nikatoka nikaenda kutafuta msaada wa kunisaidia. Narudi ninakuta jamaa wako pale. Washaizingira. Bwana vipi hapa wrong parking? Ngambia wrong parking, angalia kule nyuma. Triangle ile wameangusha. Wameangusha wenyewe au pepo? Mbona nikamwambia kama imeanguka basi hii ni triangle yangu. Wewe ulishuhudia. Tunabidi vipi kama triangle yako? Umeona sasa? Wewe ulishuhudia wakati unaidondosha. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa watu wanashuhudia barabarani bwana. Basi barabarani kuna watu jirani na barabara wanafanya shughuli zao mbalimbali. Akamwambia lakini hii ndio mtumeona kama mmeigusa ile. Wakawaambia wrong parking. Ikaanza hapo. Wrong parking. Sasa nikasema jamani tusiende mbali sana tuonyeshane vitambulisho. Wewe huyo. Nijiridhishe kama kweli ni wenyewe. Hapo ndo kwenye changamoto. Wakataa. Hapo ndo kwenye changamoto. Kama kitambulisho hamna, mimi siwezi nikakubali hiyo faini. Fundi akaja pale akamaliza, akaangalia akamaliza. Umeelewa vizuri? Yaani kuna hako ka utaratibu. Jamani, hayo mambo tuachie watu wenye taaluma zao. Sawa? Vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kutulinda, kuhakikisha walinda rasilimali, hata sisi watu, yani sisi raia na mali zetu. Usijiongeze tu kwa sababu hata wale shirikisho walikuwa wanajiongeza.
Tazara pale kwa tule kabla hata ile daraja la Mfugale, shirikisho walikuwa wanajiongeza, walikuwa nakamata bodaboda. Huo ni ukweli. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akishamaliza akasema kwamba hajatengua kauli, watu waachwe, madereva bodaboda, bajaji waingie katikati ya mji kuwapelekea abiria. Lakini tunarudi pale pale katika point yetu ya msingi, katika kile ambacho Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekelekeza kwa madereva na makondakta wote wa Dar es Salaam, watoto wetu muwabebe, wanafunzi 4. Haya. Kwenye laini hii leo. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, karibu. Haya, ni msichana zamani bibi Azama Mlahati Madoto. Bibi Azama, karibu. Uliniambia 6 imeshaisha, naona kama ya 10 hii. Hata mwaliko. Haya, mimi katika mada hii ya leo, kwanza nampongeza Mheshimiwa Makonda kwa maamuzi yake. La pili, narudi kidogo kwa yule mdada sita hapo kusema kwamba katika hiyo level city basi zile viti vya katikati wakae wanafunzi, halafu hao 4 wasimame, kwa sababu wale wadogo wadogo wana uwezo wa kusimama. La tatu, sisi wenyewe abiria, kuna mababa humo kwenye gari, kuna mamama humo kwenye gari. Tunapoona kwamba wanafunzi wamejazana, halafu hao makonda wanafanya ubandidu, basi na sisi tukemee hilo swala. Maana utakuta wanafunzi wamejaa tele kwenye gari, mle hamna hata mwanafunzi. Makonda akasema maneno mabaya, sisi tuko mle kwenye gari tumenyamaza. Tuwe maaskari sisi wenyewe. Maana kama mheshimiwa akatoa tamko kama hilo, hawezi kufuatilia kila kituo, daladala gani nakataa mwanafunzi na daladala gani ambayo linapandisha mwanafunzi. Ile kazi hiyo itakuwa ni ya sisi wazazi tuokomo kwenye gari. Kwani yani tuwakali kwa ufupi, kwa sababu watoto wanataka kwenda kusoma. Kama Mwenyezi Mungu akileta heri zitafungulia za shule ya msingi, wale watoto wadogo hawezi kukabiliana na mambo ya aina yoyote. Kama tusipowasaidia sisi wazazi itakuwaje? Kwa hiyo nawaomba wazazi wenzangu, tutakapokuwa kwenye madaladala na kuwaona kwamba wanafunzi wamekaa na makonda wanafanya utemi wao, basi na sisi tuamke, tuwasaidie watoto wetu. Hata kama sio wako, mtoto wako ni mtoto wa mwenzio, ni wa kwako. Yangu ni hayo. Bibi Azama, nashukuru sana, asante sana. Na Bibi Azama huyo binti wa zamani. Yes, ametoa mchango wake mzuri kwamba mkuu wa mkoa ameshatoa tamko, hawezi kutembea kila kituo kujiridhisha kwamba kile ambacho amekielekeza kinafanywa kazi ama la. Kwa hiyo sisi ndo tuwe askari. Kina baba, kina mama, tupo katika daladala, kuna wanafunzi pale, conductor atakuwa chukua. Hujasikia tangazo la mkuu wa mkoa, chukua wanafunzi 4 hao. Ni lazima, sio ombi. Huo ndio taratibu ambao mkuu wa mkoa ameuelekeza. Tena unaweza ukaingia nao kabisa. Natuna pale ngoni. Ingeni 4 hao. Shakuwekea 4 atuenze tuanze na safari. Kwa hiyo Bibi Azama katuambia tu kwamba sisi wenyewe tunaweza tukawa askari wa kuweza mkuu wangu kesha sema ngumi. Apiga ngumi wapi? Jamani makondakta mpo? Jamani wakina Juma Matias, mbona mpigi simu sasa? Wakina Juma Matias, mbona mnaniangusha jamani kutoka maeneo ya Mbeyanga kule? Mbona kimya? Tunataka tusikie kutoka kwa wadau mbalimbali wa usafiri, hasa makondakta na madereva. Makondakta wenzangu kidogo wanasemaga madereva waga ni wastaarabu kidogo tofauti na makondakta. Makondakta wenzangu wakina Sani, mbona mpigi simu jamani? Na madereva kina Baba Asha, mbona kimya jamani? Wakina Skina wakina mjomba Saidi Konti, mbona kimya? Pigeni simu jamani. Mada na wahusu hii, jielezeni ya kwenu hii. Nambo. Naam, karibu. Hapo hata jitokeza konda wala dereva, kwa sababu hiki kisu kiko shingoni. Wewe ongea hapo, tunamaliza. Hata tokea konda wala hata tokea dereva, na ambao nijua makonda na wasinipandishe kwenye daladala yao, lakini ukweli ni huo. Bibi Azama. Sasa hapa tusitegemee konda wala dereva hapo. Yaani tusitegemee, kwa sababu hiki ni kisiki kiko shingoni kwa watu wanameza mate ya uchungu. Lakini lazima tuvumiliane. Kama nawaona. Hapo na usika kama nawaona. Yaani hapa hata kama anasiza redio kwenye gari yake kashazima.
Ile abiria usisikie wakaanza kumwadhibu asubuhi. Sasa uzuri wake ni kwamba taarifa imeshatoka na imeandikwa na sisi tunatangaza. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Alafu ni vizuri kama tukiendelea kupeana elimu, hata kama ukija ukakamatwa, sawa, usije kumlaumu mtu kwamba mimi nilikuwa sifahamu sio nini. Na kwamba sisi kusikia ni tunabarishana hapa vizuri tu. Mimi ningependa sana kwa makondakta wenzangu na madereva wenzangu wangepiga simu na kuweza kuchangia, wangezungumza changamoto ambazo wanaziona wao kutokana na agizo hili la mheshimiwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia hata wakuu wengine wa mikoa mbalimbali watakapotoa miongozo, yani wao pia wazungumze. Unajua wanavokaa kimya sasa, si hatuwezi tukajua nao pia na changamoto gani. Lakini changamoto hapo hakuna. Kwa sababu gani? Zile siti za pale katikati ziko 4 tu. Siti 4 Mwanamisi, zikingolewa zile siti 4, wanafunzi wakisimama wa 4 sio mbaya, lakini pia walivyoshauri wasingoe ili tusiwatie hasara. Kwa sababu kwa sababu unajua sio muda wote, pia ndo tunakuja kwenye usawa. Sio muda wote ambao wanafunzi hao wanapanda hizo daladala, muda wa asubuhi wakati anaenda shuleni, muda jioni wakati wanarudi wapi nyumbani. Ukisema ungoe zile siti 4, sawa? Ina maana tayari ushapoteza shilingi ngapi? Kama shilingi 2000. Umeelewa? Ya mashano yako hiyo kwa vitu ambavyo vitakaa. Sasa piga hesabu, umengoa siti 4, sawa? Umezungoa kabisa, umezitoa. Si utapakia wanafunzi, si ndio watasimama, watapeleka shuleni. Na baada ya kuwapeleka shuleni kuanzia labda saa 2 au kuanzia saa 1 mpaka saa 10 jioni unafanya bwana Messi. Ina maana kwamba utakuwa unakwenda na mswaki. Ndio maana hawa Makonda ukiwaambia tungoeni viti hawezi kubali. Kwa sababu gani? Mwanafunzi anampeleka tu na kuarudisha jioni. Na weekend inakuaje? Hawaendi shuleni. Kwa hiyo viti vibaki. Wanafunzi wakae wa 4. Yani hilo ndio mbona jambo rahisi tu. Sababu kungoa ni gharama. Wamechomelea vile viti. Wakingoa tafsiri yake ni kwamba hata kama mwanafunzi akawa hayupo kwenye gari, ukikuta umesimamisha kichwa cha mtu mzima, problem. Na unasimama vipi wa mtu mzima? Usiambiwe usisimame. Sasa watu sanajiongeza. Umeelewa vizuri? Kwani hata kwani sasa hivi kwani huoni changamoto? Gari inaingia kabisa kituoni Mwanamisi hivi. Imejaa. Mtu yuko mlangoni anataka kuingia kwenye gari. Mpaka wanasema bwana uone kama kuna level city bwana, hebu tuache kidogo. Yuko mtu mwingine bado kwenye daladala hizi gari imejaa. Kuna acha anataka abiria. Sawa. Anamwambia wengine wana ndoo wameweka pembeni. Ingia, wavuta ndoo. Kwa wengine anambia ingia chuchumaa. Alafu anaenga chuchumaa. Chuchumaa watu. Mwanamisi hivi nakwambiaje hiyo ipo. Na kuna wengine sasa gari imejaa wamechuchumaa. Anasema kitoni. Akabashungulia, unaweza uka nani? Unaweza ukajibana hapo mlangoni. Yaani ukachuchumaa mlangoni. Na watu wanachuchumaa. Sasa tuliza kwa jamani. Mimi ndo vitu mambo kweli katika vitu ambavyo kwa mimi inaniuma mpaka leo. Nilipe langu nsimame. Inauma. Sasa leo hii sasa nilipe langu unichuchumalishe. Kweli. Unaambiwa wanashuka hapo mbele. Utapata siti. Wewe ingia tu. Akiwa bado mtu anakubali. Kwa nini usikatae? Wewe taratibu. Wewe askari wewe. Chuchumaa hapa. Chuchumaa. Kwa sababu yeye anataka hela yako. Sasa umelipa 500 alafu upate shida. Uchuchumae mpaka saa ngapi? Mpaka wapi? Kuna wengine wanakaa sasa haya madisema makubwa haya ya kwenda Bagala wapi yale Gongo la Moto, sio? Yaani madisema kuna sehemu ya ngazi zile. Ngazi za milango, ukiingia kuna ngazi afu unapandisha kwenye corridor ndio unaingia kwenye city, sehemu ya city. Watu wanajipanga kwenye ngazi. Wanakaa chini kwenye ngazi. Na conductor anasimama wapi? Conductor anajibanza pale mlangoni. Ili tu wale vichwa. Sasa hivi ya watu. Unajua kuna wakati fulani nikasema hivi, mimi nashukuru sana daladala za kutoka Mbezi Beach, Salasala, Goba mpaka Tegeta mpaka Bunju. Goba hapana. Goba si zinakuja huku? Goba imeukatalia. Goba za kuingia hivi moja kwa moja. Lakini pia zinaingia huku. Zinaingia katikati ya mji. Sawa? Zile daladala ambazo sasa zikija huku azende Makumbushe, zinakwenda moja kwa moja kama ni Moroko. Posta. Sawa? Kiko nyingine sasa zile za posta nazungumzia na kari yako. Gerezani, yes. Ile gerezani. Ukiingia kwenye daladala kwanza, dereva anakwambieni, na mimi juzi nimekutana nayo. Naomba mvae barakoa. Gari jangoa kituoni. Nilimwaminia sana dereva, nikampa na saluti. Hata muda wa kurudi nikaingia tena kwenye daladala, nikatulia tuli. Yale madadala makubwa. Maicha sema DC anambia naomba mvae barakoa. Kwa sababu gani unajua? Wakifika pale Salenda, askari nao pia wanasamisha gari na kagua. Wanakuambia tutaki askari akikagua tukuache.
Sababu askari akikagua kwenye gari sasa hivi, akuta hujavaa barakoa, anashuka na wewe. Unalijua hilo? Nafahamu. Sasa hiyo kwa njia za mjini huko. Kwa nini uko Temeke Mbagala? Sasa njia ushasema njia. Mzee wangu, kusoma ujita kuangalia picha. Kwa nini Mbagala Temeke sio tu? Halo. Karibu. Miambro Hamisi, habari za asubuhi. Nzuri bwana, karibu ndugu yetu bwana. Ni sauti ya mtaalamu wa kula ugali kwa picha samaki, Juma Matias hapa Temeke ng'ombe Yanga. Juma, nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Mbona mmekaa kimya leo jamani? Au ndo msumali wa moto kama bibi Azama anasema kitanzi? Nilikuwa kwenye daladala sasa sikupata hiyo chance ya kuweza kupiga simu. Sema sasa nimeshuka ndo na nimepata hiyo chance ya kuweza kupiga simu. Sema kweli mimi binafsi na kwanza niwapongeze nyinyi hapa. Siku ya kwanza kabisa mlipiga kelele sana Mwanahamisi hapa kwa kutoke mwongozo. Bahati nzuri bwana, ile ndio ni ya watu bwana, hata viongozi wengi wanaisikiliza. Na Mheshimiwa Makonda na jana akatoa mwongozo kwa kwamba wanafunzi 4 waruhusiwe kusimama kwenye daladala. Lakini sasa tuna changamoto moja ambayo sisi yani nadhani ni kitu ambacho tumekilea toka mwanzo. Unajua makondakta ukiangalia sana ndio utadhani ni watu ambao hawana watoto. Lakini wengi wao wana watoto na wengine pia hawana watoto. Na wengine labda wana watoto wa ndugu zao. Lakini wamekuwa ni watu ambao wao wanaangalia sana fedha kwa akili. Kuliko kuangalia watu, sababu watu wanakwenda kusoma, wanakwenda shule kusoma na kisheria nauli yao ni 200, lakini wao wamekuwa wakiwabagua, naona kama ni yani hawastahili kupanda huu usafiri. Yani sijui yani kama kwa nauli yao ya 200 kama hawajalizikana, wanataka yani wanatamani hata ipo siku itangazwe mwanafunzi alipe nauli kama ya mtu mwingine, ya mtu mzima. Lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mwanafunzi ambaye kila siku anatakiwa nje shule na wanafunzi lazima nauli yake ndio ile wapangwa ni shilingi 200. Changamoto bwana iona mimi na hata wakati nakuja kazini hapa nimeona baadhi wanafunzi bado wapo wengine hawajapata usafiri. Shida ni moja ambayo Mwanahamisi amezungumza. Kuna daladala ambazo zimeweka siti katikati ambazo baada ya kutangaza hiyo ya siti kuna baadhi ya daladala zimeweka siti katikati. Kwa hata mtu kusomea inakuwa hamna. Labda kwenye maisha makubwa ambao nadhani mengi nimeyaona hawajaweka zile siti za katikati. Lakini daladala ndogo kwa mfano kama Temeke. Nadhani daladala Temeke na Umihambo unazidiwa ni kosa hizi za kawaida ndogo. Yaani wengi wao wameweka siti katikati. Hata mtu kusomea inakuwa hakuna. Maisha kutoka Mbagala ndo mengi hawajaweka siti. Labda huko ndo wanafunzi hapa wanaweza kupata sehemu ya kusimama. Lakini daladala nyingi wameweka siti ambazo ziko katikati wanafunzi aweze kusimama. Lakini pia bado unyanyapaa unaendelea kwa wanafunzi. Kwa unakuta Makonda hapa kabeba abiria wake. Anakuta sehemu ya kusimama hata wanafunzi ipo, lakini Makonda asimamishi gari, yani gari tu inapita kituri na inaelekea mpaka inakoishia. Hawezi kusimama. Yani nimeona daladala nyingi yani hazisimami vituoni. Yani zikishaweka hapo siti basi zinanyosha moja kwa moja. Mimi nadhani ni mchakato ya kutoa mwongozo, labda traffic hapa ndio wafanye kazi kubwa. Labda kila daladala hakikishe inapopita sehemu kama hajasimamisha wanafunzi au 4 waliotakiwa 5 asimamishwe au ulizwe. Wewe ulikotoka kwa wanafunzi hakuna, mbona tuoni wanafunzi? Na kama atakuwa hajatoa hoja ile inayoleta, wewe na faini ambayo anaweza kupigwa kwanza inaonekana kwamba wewe unaonekana umewakataa wanafunzi. Sababu inawezekana utoke Chanika au utoke Ngorongoro au utoke wapi mpaka ufike maeneo hata karibu na gerezani hapa au ufike karibu na maeneo ya VETA hapa usio na wanafunzi 2 3, sio kweli. Wewe unaonekana wewe umewakataa wanafunzi, kitu ushaweka kwa sababu ushaweka level siti. Umeona? Labda kuwe na ufuatiliaji kama huo, lakini kama ni miongozo tu hii hapa ya kawaida lakini bila ufuatiliaji itakuwa ni sawa na bure. Baada kutoka ya mwongozo wa level siti, traffic walikuwa wakali sana, walikuwa wanaona magari ambayo yamesimamishwa, watu walikuwa wanapigwa faini au gari linawekwa pembeni. Kwa maana wewe umesimamisha abiria, hakuna kuendelea. Kwa hiyo gari paki pembeni, waendelee na maisha. Lakini kama leo mwongozo ukitolewa bila ufuatiliaji itakuwa ni sawa na bure. Wanafunzi kwa wananyanyasika na wanafunzi kunyanyasika hawajaanza leo. Sio kwa sababu tu ya hii corona. Wanafunzi miaka mingi ni kitu ambacho kimezoeleka. Mwanafunzi gari ikishajaza au gari ambapo hakijajaza haruhusiwi kupanda. Wanafunzi mwisho 2 au mwisho 1 hapaki.
Kama unakuta konda kabisa hana abiria, yani hana wanafunzi yote, lakini anazuia wanafunzi wasipande. Umeona? Kisha yeye kishapata abiria wake kupata 500 700. Kwa hiyo ni utaratibu huo umezoeleka kwa wanafunzi hana haki. Lakini pia kuna mama mmoja nimefurahi sana amechangia kuhusu sisi wazazi. Mimi ni miongoni mwa watu nilikuwa nikigombana sana na Makonda kuhusu unyanyapaa kwa wanafunzi. Mara nyingi sana. Lakini unakuta baba mzima kabisa, yani mtu mzima pande la baba na ndevu zake mpaka mzee kwenye ndevu. Unaona mwanafunzi ananyapamaliwa lakini bado baba katulia kimya tu. Wanafunzi wanaanza kuingia bado na tunafanya niliona mpaka milioni ni mwanafunzi anasukuma na Konda kwenye mlango, gari ile inaondoka, mwanafunzi anazimisha awaye shuleni, Konda anamsukuma mpaka mwanafunzi alidondoka chini. Lakini mimi kitu kiliniuma sana kama Konda naenda kulipoti kituo cha polisi. Kama sio mbebe mwanafunzi na kulipoti kituo cha polisi, inakuwaje mwanafunzi anamsukuma kwa mlangoni? Je, akipata madhara kama mkamu inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuwe wakali kwa sababu class kinaweza hawezi kuwa wengi sana. Sisi wazazi ambao kwenye daladala hizi, ukiona na daladala hivi inakataa wanafunzi, ni kizuri tu, unaanza tiketi na namba ya simu na unapiga kituo cha polisi bali namba fulani hivi na wanakataa wanafunzi. Mwisho siku daladala itafuatiliwa, lakini tukikaa kimya mtasema ni kwa sababu hawa watoto wetu bado wanakukuta wengine wadogo bado hawezi kujitetea. Kwa hiyo sisi kwa wazazi sio kitu kimoja. Ni hapo nieleweka vizuri. Umeleka vizuri Juma Matias, na ndio maana tumekuita sana hewani kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unachangia kwa uzuri zaidi. Asante sana. Hiyo namba yako sina bwana. Lazima nikutafute bwana. Sasa nikutafuta na naambia namba zako zimefungiwa. Sio vipi bwana. Wafanya mpango nitafute bwana. Sawa Juma Matias, mimi ndio diwani wako mtarajiwa na mbunge pia. Wala mimi anashangaa. Wala sasa siku nao pia imeisha bwana mimi. Sawa bwana, sasa hivi ni saa 3:05 Afrika Mashariki. Asante sana. Karibu tafadhali katika Capital Radio, mfululizo vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa vinaendelea kuanzia hapa 3 kamili mpaka 7 kamili za mchana. Tutaenda kuwa nao Letera wakati kupa raha hapa, lakini pia saa 8 Club 101 mpaka saa 10 daladala mpaka saa 12 taarifa habari na mfululizo mbalimbali vipindi vinakuwa vinaunguruma na kurindima hapa kupitia Capital Radio. Ito Constantine Meko Miambo katika maoni njema tuna la ziada. Mwenzangu ni Mwanamisi Kajembe unalosha na kuongezea kama Mwanamisi Kajembe. Makondakta habari ndio hiyo ya kwao, waifanyie kazi. Na kesho ulituahidi katika dondoo za michezo utashuka na mkataba wa Yanga GSM. Nimekupa kazi wewe ndo kasome uelewe, uje utuletee hapa. Shaelewa. Mimi najua. Mimi nafahamu. Coffee Charles wala mimi Papa Mpao. Wimbo unaitwa Papangwa Soma. Jovile. Twende hapo. Misala imona na kakaka. Le grand moyen. Kama namuona Isa Ndokeje. Tell us, how has it been going at this year's festival? Well, the turnout, Vanessa, is amazing as it is. Thomas, hello. Nice to be there with you. What is the purpose of this meeting and who will be in attendance? Talking about how African countries can stop relying to a large extent on... We are definitely seeing a lot of deeply political films, either directly
treating a political issue or with a political subtext. Don't miss the live special report between Capital Television and Dashwell Television at 9:30 p.m. You can watch Capital News live on our social media accounts, YouTube Capital TV and Facebook Capital Television Tanzania from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on. A world connected by flight paths, defying distance to bridge gaps between continents and people. But planes also made it possible for viruses to travel faster than ever before. That turned a local outbreak into a global pandemic. The airline industry was knocked out of the sky. Around 90% of flights cancelled globally. Some airlines couldn't survive. Things are slowly taking off again, but the future of aviation looks very different. Health screening has become as important as security screening. Social distancing in once crowded airport terminals and on board may be the new normal, but how will the new normal ensure protection from a deadly virus that hasn't gone away? Welcome to our COVID-19 special on DW News. I'm Monica Jones in Berlin, and the last time I travelled by plane was in March. SARS-CoV-2 had just started to spread in Germany and planes were soon grounded. Well, now restrictions are being lifted and people are slowly taking to the skies again, but is it safe? Birds chirping at the EU's largest airport, Paris's Charles de Gaulle. An unusual silence where 1,300 flights used to take off and over 200,000 passengers transit each day. We saw a 98% fall in passenger numbers. Since the lockdown measures began to be eased, we felt things moving a bit. Last week we had an average of around 10,000 passengers per day, which is about 20% more than the previous week. It's much less than last year, but we see an increase and some movement on the passenger side. In China, where the pandemic first broke out, the low point was mid-February, with only 23% of the normal flights. That is now stabilized at around 60% compared to the previous year. But the industry fears passenger numbers will never reach the same levels. Passengers need a good reason to travel at the moment. We expect new measures from the government starting June the 15th. We now have passenger restrictions until that date, and we expect a resumption of flights in the Schengen area on the 15th. But before that happens, passengers have to feel safe. It would take years to equip aircraft with new seating plans, and may never happen given the air carriers' tight budgets. For the time being, travelers will need to bring a lot more patience with them. In Delhi, baggage is disinfected outside the terminal. All passengers are checked for a temperature. Negative corona tests could be added to the list for passengers boarding in some countries. Seating on this flight is socially distanced. The flight attendants' uniforms are also different. So experience-wise, to just sum it up, if you ask me, this is, yes, it is overall different because we are not used to coming to work like this. And the job isn't over once the flight lands. This cleaning team in Delhi has to completely disinfect the aircraft.
So is the coronavirus the kiss of death for air traveling, or can we reduce the risks of catching a dangerous disease? Let's bring in Professor Ashok Srinivasan from the Department of Computer Science at the University of West Florida. Good to have you with us. And I understand that you are the principal investigator of new research on pedestrian dynamics models, and that has recently been used in the analysis of procedures to reduce the risk of disease spread in airplanes. In terms of health, how risky is it to fly? Well, if you look at one specific flight or one specific individual on a particular flight, the risk of infection is not very high. However, considering that there are so many travelers and so many flights, it's inevitable that sometime or the other there will be a major outbreak on the flights. Similar thing happened in SARS also. So most of the flights no one infected anyone else, but there were a few flights where a lot of people got infected. So the risk of getting infected on a plane isn't higher than, let's say, on a train or any room that is closed? Roughly that's correct. I don't want to give exact numbers because in a new outbreak, it's always very difficult to predict what's going to exactly happen. But because of a large number of flights, you have a high probability of some outbreak or other happening over the whole system. All right. Well, let's take a closer look at this SARS-CoV-2 virus, because obviously one way to reduce the risk of catching that virus is social distancing. That is pretty impossible on a plane, isn't it? Social distancing is not a all or nothing thing. It's not like, for example, they are talking about the 6 feet threshold. However, if you are much closer, the probability of infection is much higher. And sometimes you can catch it even if you're farther away. So airlines can do certain things. For example, some airlines are removing the people in the middle seat, so that increases social distancing a bit. If you look at a passenger, they can when boarding, they can actually try to maintain distance. For example, if you board last, you can try to maintain distance with the previous person, and you have some control over what happens. Okay, so if everybody boards last, then the plane will never take off, and leaving out the middle seat is obviously not very cost effective for the airlines. You did a lot of research, certainly in the way that humans behave in sort of narrow passageways, and you used Frontiera, which is one of the world's most powerful supercomputers. How did this computer help you with your simulations, and what were your findings? Well, one of the observations is that human behavior is very hard to predict. So if you look at one particular simulation or 2-3 simulations and try to see what will humans do, you are probably not going to capture all possibilities. Especially a major infection outbreak and an extreme event. So to capture that, you need to look at all possible ways in which humans actually behave. So to do those simulations, we did millions of simulations. So that takes a lot of computational effort. So that is the reason we had to use a supercomputer, because we want to look at extreme events where some unlikely situation leads to a major infection outbreak. Now, given that a lot of people are starting to fly again because planes are no longer grounded, you already said it's a good idea to be the last on board. That might not always be possible. Anything else we should bear in mind? Is there a particular safe seat or row, especially when we think of air ventilation and droplets that carry viruses and them floating around? Theoretical models suggest that sitting in the aisle seat is most dangerous because one is you are close to people who are actually walking in the aisle, and also the air circulation, most of the planes takes the air from the window side into the aisle side. Some planes it differs, but on the whole it tends to move the air towards the person on the aisle, which increases the infection probability. Wow, in the SARS outbreak, please go on. In the SARS outbreak, though, in one of the major outbreaks, actually, it was equally spread between aisle, window, and the middle seat. So it's not guaranteed that if you sit in the aisle, you're going to have a higher probability, and if you're in the window, you'll have a lower probability. However, it has some
modeling support and some common sense that window would be a little safer than the aisle. All right, I know what I book next. Professor Ashok Srinivasan from the Department of Computer Science at the University of West Florida, thank you so much for your time. Thanks. You're welcome. Time for your questions now. Over to our science correspondent, Derek Williams. When we have a vaccine, how can we provide enough shots to inoculate everyone? Is there a plan to coordinate efforts around the globe? There are now over 120 different COVID-19 vaccine candidates and studies going on around the world and based on a range of technologies. Some developers are so confident of success that they're already making plans for large-scale production. The most likely scenario is that we'll need more than one successful vaccine to meet global demand. And it could well be that different demographics like children or the elderly respond better or worse to particular vaccines. So the shotgun approach is actually being viewed as a positive thing. Is there a difference between PCR tests and ELISA tests? A PCR, or polymerase chain reaction test, is a method for multiplying and tagging small amounts of genetic material, like RNA, from a swab sample taken, for example, from your nose or your throat. When the genetic material and markers it carries are amplified, a machine can detect it. PCR is the primary method used to determine the presence of SARS-CoV-2, so whether someone has an active COVID-19 infection. ELISA, which stands for Enzyme-Linked Immunosorbent Assay, is what's called a serological test. It's a blood test for detecting antibodies made by your immune system in response